Tunasingizia kila wakati maisha ni magumu. Nimesema Yoshua Ben Sira 35 aya 13 anasema usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Na Tobiti 4:8 anasema toa ulicho nacho. Ukiwa na kingi toa kingi. Ukiwa na kidogo toa sehemu yake tu. Hakuna ambaye hana cha kutoa. Sasa nimesema visingizio ni vingi, tunasema maisha ni magumu. Sawa, maisha ni magumu. Lakini nikwambie maisha yalivyo magumu. Eti mwambie mwenzako maisha ni magumu. Maisha ni magumu sana. Mkumbushe maisha ni magumu sana. Lakini harusi zinapendeza. Maisha ni magumu Maisha magumu sana. Unapewa kadi ya single unatoa double. Tunashukuru, maisha ni magumu. Maisha magumu sana. Maisha magumu sana. Hatuachi kwenda saruni, kuchonga nywele, kusuka, kuoshwa miguu. Mwambie mwenzako maisha ni magumu bwana. Haya maisha ni magumu sana. Hatuachi kwenda kwenye viti virefu. Tunapanda viti virefu vinazunguka na tunaagiza kwa ndoo na zile ice vile vibarafu barafu na kiti moto ya kutosha. Mwambie mwenzako lakini maisha magumu bwana. Maisha ni magumu. Maisha ni magumu sana. Maisha magumu wapendwa. Magumu. Nakwambia ukiaga dunia asubuhi, watu saa 5 wana mizinga ya Keivanti, macho yashakuwa mekundu. Wanasema tunatuliza mawazo. Mwambie mwenzako maisha magumu. Maisha magumu sana. Maisha magumu sana. Maisha yanakuwa ni magumu tukija kwenye mambo ya Mungu. Lakini mambo yetu yanaenda kama kawaida, ila maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Ndio maana sema tangeongea mpaka asubuhi kuhusu ukarimu. Wewe jichunguze moyoni una nini? Kile ambacho kimejaa moyoni kinafurika nje. Ukijaa hisani utafurika hisani. Kama vile baba mmoja ameendewa na kijana ofisini kwake, akasema baba naomba unisaidie 5,000. Baba akachukua kwenye draw yake akatoa 50,000. Kijana akapaniki. Akasema boss, mheshimiwa, chief, akapa vyao vyote, papa, sio nini? Akasema nimeomba 5,000 unanipa 50. Baba akasema ndio. Akasema 5,000 inakutosha wewe kuomba, hainitoshi mimi kutoa. Yaani 5,000 sio size yangu. Wewe muombe 5,000 sio size yangu. Hivyo wewe kabisa unaomba 500, unatoa 500 na size yako unaijua. Misa ya kwanza tumeongelea size ya Mungu na size ya mtoaji. Nikamwambia akija mtu mkubwa unampa kulingana na size kubwa. Akija omba na size zake. Sasa Mungu mwenyewe ana size ipi? Ndio nikamwambia siku moja nimetoa semina kwa Wawata, niko Kariakoo asubuhi nikamwona mama mmoja, "Father, Kristo tumaletu." Simkumbuki. Sasa Father nashukuru ya semina yako imenisaidia. Akashika kwenye pocha akasema nikupe chai. Akatoa 2,000. Mama akashtuka. Akasema hiyo 2,000 Father sio size yako kwa chai. Akarudisha, akatoa 10,000. Akasema hii warao ni size yako kwa chai hii 10,000. Mimi nikawaza sio ingekuwa lunch ingekuwaje yani. Sasa nikasema kama mimi size yangu kwa chai ni 10,000, vipi Mungu naye mtumikia? Ndio maana unaweza ukatoa bila kupenda, hauwezi kupenda bila kutoa. Ukimpenda Mungu utampa Mungu. Ukimpenda mtu utamthamini na utamsamehe na utajali. Sasa wewe jiulize, Harambee kama hii umetangaziwa wiki zote hizo na tunakujua hii 1,000 ndo size yako kweli? Kabisa, yaani unanyanyuka kusema kweli mimi size yangu Mungu najua ndo hii. Kweli kabisa. Mwambie mwenzako maisha magumu bwana. Maisha magumu. Namuuliza hii ni size yako kweli? Mimi naongea tu kusudi wewe mwenyewe ujichunguze. Umruhusu Bwana anayeona mpaka sirini akusaidie ili umtumikie kwa furaha. Na kama kweli unaona umeyumba kiuchumi, mwambie Bwana nisaidie nipatie size yangu ili nijitolee nikutumikie, nipambane kwa ajili yako. Kama akina Sulemani wamepambana kumjengea Mungu hekalu, watu wanapambana wapate baraka, na mwambie Mungu na mimi napambana nipate baraka. Hizi baraka zisipite. Ndio maana Wayahudi wanasonga mbele. Kwa hivyo wanajua kutoa zaka, wanajua nguvu ya ukarimu. Ukarimu unalipa na kulipwa. Soma ile Luka 7:4. Wapendwa, naomba niishie hapa. Kila mtu ajichunguze ndani mwake. Leo tunasherehekea ukarimu. Angalia Mungu nampa nini. Angalia size yako. Na ndio maana Mama Teresa wa Calcutta baada ya kupokea tuzo ya Nobel, mnazifahamu tuzo za Nobel
Mama Teresa wa Kalikuta mtakatifu. Watu wengi wakapenda waende India kuangalia Kalikuta, hii Kalikuta. Wakasema tunaomba tuje tuone unavyosaidia maskini. Mama akasema msije India, hapo ulipo tengeneza Kalikuta yako. Akasema kwani hakuna mtoto yatima anayehangaika na ada ya shule kwako, jirani yako? Akasema kwani hakuna ombaomba mtaani kwako? Akasema kwani kuna mjengi makanisa na hata hamna mabenchi? Hiyo ni sample uliokaa. Mama anakuambia kwenu hamna kanisa linajengwa ukachangia ujenzi wa mabenchi. Sasa kwenu amkosi monstrance ya kumwabudia Bwana kwa furaha, monstrance ndio na hadhi yake. Mama akasema hiyo ndo Kalikuta yako. Eti na wewe mwambie jirani yako tengeneza Kalikuta yako. Na mama akasema mwisho wa siku hatutahukumiwa kwa wingi wa elimu tulizo nazo, hatutahukumiwa kwa vyeo tulivyo navyo, hatutahukumiwa kwa mali tuliyoichuma, tutahukumiwa kwa vigezo vya ukarimu. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa uchi dash dash, nilikuwa kifungoni dash dash. Hivyo ndio vigezo vya ukarimu. Kama yule Dorcas, mnamfahamu Matendo ya Mitume sura ya 9, yule mwanamke Dorcas aliyekuwa anasaidia mpaka wale wajane, ameugua kafa, wajane wanalia mpaka Petro alivyokuja kwa nguvu ya Mungu akamfufua. Si mnakumbuka? Aliacha alama. Kila tendo la ukarimu linaacha alama. Hata mnafahamu miaka si mingi pale Nigeria, tajiri mmoja alikuwa afanikiwi kwenye maisha yake, akaamua kuchangia kituo cha watoto wenye ulemavu wa miguu, akawapatia yale vile wheelchairs, vile viti vya kusukuma, akatoa viti ilikuwa 100. Na anasema alivyotoa viti 100 kwa hicho kituo, alisikia amani ya moyo kama ya Mzaburi 23, nijapopita kati ya changamoto hizi mimi na furaha. Lakini sasa ajabu, wakati anaondoka, mtoto kwenye kigari akamshika nguo. Hata kuondoka mtoto amemshika nguo. Mtoto na amemwangalia hivi. Akamwambia unataka nini? Akasema nataka ni kariri sura yako ili nikienda mbinguni nikutafute ulipo. Nguvu ya ukarimu. Kwa unapotenda kwa ukarimu, alama inabaki. Mtoto anamshika ili mbinguni amtafuta, amkumbuke mbinguni. Kwa ukarimu ni shule ndefu, kila mtu ajichunguze na tumtumikie Mungu tukiwa na furaha. Niwatakie sherehe njema ya leo. Niwatakie kabisa kupenda maungamo. Niwatakie hamu ya kuchumalia Ekaristi takatifu, kupenda sadaka takatifu ya misa. Maana sadaka takatifu ya misa, Ekaristi takatifu, ndo kiini na mtima wa imani yetu Katoliki. Kama Mtakatifu Inyasi wa Antiokia anavyoshangaa baada ya kuwabatiza wakatekumeni, anawaambia jamani, ishini kama watu wa Dominika. Anasema hivi, unaweza ukaishije bila Ekaristi takatifu? Anasema manabii wote walitamani kuiona Ekaristi takatifu, hawakuweza. Sembuse wewe unayeiona, tuchangamkie fursa, tuache mzaa. Vinginevyo Yohana Mbatizaji anatuambia, anatushangaa. Mnafahamu Injili ya Yohana sura ya 1 ya 26, anasema huu mzaa wenu, anasema katikati yenu amesimama mtu msiyemjua bado. Tuna fursa nyingi wa Katoliki, neema zimejaa hapa, tuzichangamkie. Vinginevyo tutafanana jongoo mwenye miguu mingi lakini hawezi kukimbia. Tuwe makini. Mungu atubariki na kutulinda. Dominika njema. Asante.